Habari zenu wa Kenya. Asi tuko hapa tunaelekea pale Bukungu. Leo Daktari Francis Atwoli, Dr. Francis Atwoli yuko pale. Itakuwa moto kabisa. Kuna wasanii mbalimbali kama Fire Tez, Mibo Mawandindo. Leo itakuwa kali, itakuwa moto kabisa, moto kama pasi. Itakuwa naibio linga kanga iteo mwana mama. Naibio linga kambongo nangai ondende lilisusu. Aye. Pale itakuwa mbaya kabisa leo Daktari Francis Atwoli pale. Si tushatoka tunaelekea pale Bukungu, mambo itakuwa noma kabisa. Asanteni sana.